Mheshimiwa Eugene Wamalwa, waziri aliyekuwa waziri wa defense. Ndugu yetu waziri Eugene. Asante DJ. His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, the 10th Vice President of the Republic of Kenya, His Excellency Simba Arati, the Governor of the great county of Kisii, na President wa Magusi. Hapa metuona na bwana Stephen Kalonzo Musyoka, yeye ndio party leader wa Wiper Democratic Movement. Tuko na bwana Simba Arati hapa, National Vice Chair wa ODM. Na mimi ni party leader wa DAP. Na sisi wote ni wana Azimio. Kuna wengi wangekuwa nasi hapa lakini wametuma salamu. Akiwemo aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta. Umepokea salamu? Akiwemo baba wetu Raila Amolo Odinga, umepokea salamu? Akiwemo mama wetu Martha Wangari Karua, umepokea? Akiwemo Governor Munya, umepokea? Governor Wairia, Governor Nderitu, Professor Wajakoya. Sasa mumesikia mambo ya Zakayo hapa, si ndio? Sasa Wajakoya anasema eti yeye hata kata miti, yeye atatingiza nini? Miti. Ati anasema Yesu Kristo alipompata Zakayo juu ya mti, si ati alimuomba ashuke, Yesu alitingiza nini? Mti. Hadi Zakayo akaanguka chini. Sasa tunaambia Zakayo wa Kenya, ile ushuru umeongeza kiholela tangu ingie pale State House, umeongeza paka ushuru kwa chumvi. Mimi tangu nizaliwe, haki ya Mungu, nilikuwa sijaisikia chumvi imepanda bei. Ameongeza hadi kwa kiberiti. Ameongeza atipaka lollipop. Hata kwa ile kitu ya Wajakoya pia ameongeza. Sasa hiyo ndio sababu watu wa daraja mbili leo tumekuja hapa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuomba ya kwamba mtusaidie. Baba anaenda kule AU Addis Ababa. Alipita hapa juzi na Gavana Simba Arati. Na yeye sasa tunaenda kumpa promotion. Yeye anaenda kuwa rais wa bara la Afrika, anaenda kuwa baba wa Afrika vile Nelson Mandela alikuwa. So leo tukiwa hapa, leo tutaka tuwape ujumbe watu wa Kisii, Nyamira, Nyanza, Western yote. Kama wanaazimio tunawashukuru mlisimama nasi kutoka Kisii hadi Kitale. Tulipiga block. Tunaamini baba alishinda kura lakini alibiwa. Mnaamini hiyo? Ndio sababu tulisema hiyo sawa ifunguliwa. Sawa sawa. Lakini leo tutaka tuambie sababu Mungu si adumani. Yeye alitaka baba awe rais wa nchi moja Kenya. Lakini sasa anaenda kuwa rais wa mataifa 54. 54 countries. Anaenda kuwa rais wao. Kwa Wakisii yani anaenda kuwa msaja wa masaja. Sijui kama unanielewa jamani. So si jambo la mchezo. Lakini leo tuko hapa kuambia baba akienda, yeye ni team captain wetu. Na yeye captain akitoka uwanjani huwa anaachia mwingine ile captain's armband, mchezo uendelee usiendelee. Tuko hapa kuambia tuko tayari kama timu ya baba, tukiwa na Kalonzo, tukiwa na huyu Simba Arati, tukiwa na Wamalwa na timu ya Azimio, kuendelea na mchezo, tuchape huyu mtu anaitwa Zakayo. Aende wapi? Zakayo aende asiende? Wangapi mnasema Zakayo aende? Sasa hayo sisi tumeamua, tunataka leo msikize bwana Kalonzo. Lakini nimeshangaa huyu jamaa anaitwa mrefu. Ujue governor utainterpret alikuwa anasema nini. Mimi nilikuwa nasikia anaongea juu ya deputy governor.
sijui nasikia kutoa nguo. Sasa sijui anataka kufanya huyo deputy governor mamuga. Alafu kidogo governor, nimesikia vijana wameona msupu kutoka kule Kitui. Sijui kama mlishika namba jamani. Sasa mnakubali hawa supu wa ukambani wabaki hapa? Lakini mimi nasikia mrefu anasema ati anataka abaki kwake bwana. Sasa mrefu, wewe chagua, unataka deputy governor ama unataka msupu? Lakini wewe ukiwa na bibi, ukiwa bibi mwingine, Zakayo atakutoa ushuru mara ngapi? Mara mbili. Sasa mchunge hiyo kabisa bwana governor, tuendelee mbele. Mungu mwagira chinkomi.